بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، leo tunaendelea sehemu ya pili ya mazingatio ya aya katika surati al-Mu'minun. Maudhui ya mwanzo kama tulivyoona jana ni maudhui namna gani binadamu yule ambaye mu'min anayefuzu na kupata pepo mola wake, na sifa zilizotajwa, baadhi ya sifa katika sura hii na sifa nyingine katika sura nyinginezo kama tulivyoona jana. Lakini maudhui ya pili yenye kutajwa katika sura al-Mu'minun ni maudhui ya maumbile ya binadamu, kuumbwa kwa binadamu, na zimekuja katika aya kuanzia ya 12 mpaka 14. Allah anasema: a'udhu billahi minash shaitani rajim. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله فتبارك الله أحسن الخالقين. نمانا آية هذه ولقد خلقنا الإنسان نكو حقيقة نكو يقيني تممومبا بن آدم تممومبا متو من سلالة من طين كتوكانا أصلي يا ودونغو ثم إكيشا جَعَلْنَاهُ تُكَمْ جَعَلِيَا فِي قَرَارٍ مَكِينٍ إِكِشَ تُكَمْ جَعَلِيَا آوِ ثُمَّ جَعَلْنَاهُ نُطْفَةً تُكَمْ جَعَلِيَا آوِ تُونِ يَنْبَيْقُ وَوْزَازِي طَبْعًا نُطْفَةً فِي قَرَارٍ مَكِينٍ قرار مكين بغوزازي هي كتيكا قرار مكان مستقر كليو لكتوليا فتوتوليف ونكوكا أمبايو مكين محكم ناوني بعلى مضبوطي بني حماية كبوة في قرار مكين تزيد كوالزيه بعدها وشاتو انجنبيو كومعنى هراكا. ثم خلقنا النطفة علقة. ثم خلقنا النطفة علقة. إكشا تكيمبا تونيلي كوادامو إلي أوغاندا. فخلقنا العلقة مضغة. نتكيمبا دامو كواباندي لنياما مضغة. فخلقنا المضغة عظاما نكيشا تكاليوم بباندي لنياما كواني مفوبا فكسونا العظام لحما نمفوبا تكيفيكا نياما تكيفاليشا نياما ثم بعد هابو أنشأناه خلقا آخر ikisha tukamtengeneza tukamfanya kiumbe mwingine kabisa, khalqan akhar, tofauti na alivyokuwa katika tumbo la mamake anatoka duniani. Haya anaitwelezea, na huyu muumbaji anafaa kusifiwa kwa maneno haya: fatabarakallah, basi ametukuka Allah. فبسي تبارك الله أمتكوك الله أحسن الخالقين نمبورا ومبا يوتي هزي نجز آية زوليزية مسألة يا كومبوك بين أدام نوكي تزاما هابا آية نسيمانيني وانزو يكم نبيلي ولقد خلقنا الإنسان نهي قولي ولقد يكتجي أنقوفنا بلا شك نكو حكيكة ممومبا خلق
kuumba kuleta kitu kwa mara ya mwanzo kilichokuwa hakipo, na hili jambo hakuna anaweza kufanya ila Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye tu basi ndio muumbaji mubdi' mwenye kuanzia, huwa yubdi'u wa yu'id, yeye ndio mwenye kuanzisha jambo na kulirejesha baadaye. Kwa hivyo anapoumba kitu kwa mara ya mwanzo na kuumba kitu ambacho hakuna kiumbe chochote anaweza kufanya kile anachokiumba Allah subhanahu wa ta'ala, hapa ndio tunazungumza neno khalq. Walakad khalaqna al-insana, na kwa hakika tumemuumba binadamu, min sulalatin min tin, kutokana na asli yake ni udongo. Na hapa anazungumza ni Adam alayhi salam. Kumbuka binadamu yeye ni Adam kwanza, halafu baada hapo thumma ikisha ja'alnahu. Kama utaona hapa kwanza tumesema khalaqna, kuumba, halafu ja'alna, tukamjalia huyo Adam baada kusha kuumbwa kwa udongo kwa binadamu, tukamjalia yeye awe nutfa, ili kizazi kipatikane, kizazi cha kuendelea. Thumma ja'alnahu, tukamjalia. Walakad khalaqna, tumemumba. Thumma ja'alnahu, tukamjalia. Hajasema thumma khalaqnahu, thumma ja'alnahu nutfatan, tukamfanya nutfa. Na hii nutfa asli yake ni tone la maji, tone ya mbegu ya uzazi. Maji haya asli yake ni maji, kutokana na maji ya manii. Nutfa yenyewe inatoka kutokana na manii. Tunapata sperms, hawa spermatozoa. Hawa sperms manii, kama alivyosema Allah katika surati al-Qiyama, alam yaku nutfatan min maniyin yumna. Je, huyu binadamu hajawa nutfa tu, tone tu la maji kutokana na manii yenye kutolewa kutokana na binadamu? Thumma kana alaqa, baadaye akageuka kuwa ni alaqa. Kwa hivyo hapa, thumma ja'alnahu nutfatan, nutfa hii katika ni fi qararin makin. Na wafasiri wengi wamesema hii manake fi qarar na makin. Qarar ni pahala mustaqir, pa utulivu, kalio. Makin ilikuwa madhubuti, muhkam. Na kuna madaktari wengi hivi sasa wanasema ikiwa tafsiri za zamani qarar makin ni rahim um, tumbo la uzazi la mama, ambapo ndipo unapokaa kutokea manii ya mwanamume inapochanganyika na maji ya mwanamke, ikakaa ikatulia katika womb, mother's womb, katika qararin makin, ndio leta hivyo. Sasa wanasema ja'alnahu, thumma ja'alnahu, hiyo nutfa yenyewe, ja'alna nutfa hiyo iwe katika qararin makin, pala pa utulivu. Nutfa yenyewe hata kabla ya kuchanganyika pia iko katika kalio liko madhubuti, hata inapokuja ikakutana na maji ya mwanamke ikaform zygote, halafu ikataallaq, ikaganda na kuning'inia katika nini, katika ukuta, fi jidar, katika ukuta, jidari rahim ya mama. Hapa thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Tukisema maana qararin makin, kwamba ile nutfa yenyewe, yale mani yenyewe yapo katika qararin makin ambayo imehifadhika. Ikiwa tunasema kwamba ni ukuta wa tumbo la uzazi la mama, rahim, womb, ikiwa ndo qararin makin, ambayo tafsiri za watu wa zamani ilikuwa ni hivyo, kwa zote mbili hiyo nutfa iko katika hali nzuri. Na dalili kwamba ikiwa ni qararin makin, pahali patulivu, madhubuti, pa amani, utaona kwamba hata mama anapopata magonjwa yote, hepatitis, ikiwa kansa, ikiwa maradhi ya AIDS, maradhi yote, huenda ikawa mtoto asidhurike, kwa sababu anakunywa katika maji ya mama mtu anapokuwa tumboni, lakini hadhuriki kwa sababu iko katika qararin makin, si lazima adhurike. Kwa hivyo hilo pia ni muhimu sana hapa, thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin.
halafu tunakwenda mbio mbio tu kwa kueleza, kwa sababu hii hasa kila moja inataka sehemu ya darsi ya kamili, wakati gani thumma khalaqna. Hapa tumeanza thumma ja'alnahu, toka kuumbwa kwa udongo, baadaye thumma ikaja baada ya muda mrefu, ja'alnahu nutfa, tukamfanya tone la mbegu ya uzazi. Thumma ikisha baada hapo inachukua atwar, ku develop stage baada stage, phase baada phase of development, ya kukua katika tumbo la mama, fi batni ummihi, katika janin huyu zygote, huyu mtoto ambaye anaikaa tumboni. Thumma imetumika thumma thumma thumma, ikisha baada muda, ikisha baada muda, ndio maana thumma, kwa sababu hapo hapo itaingia fa, halafu hapo hapo thumma khalaqna an-nutfata alaqa. Aya 14 hii ikisha tukayumba ile nutfa ile tuone kuwa ni alaqa, pande la nyama, damu iliyoganda, mudgha itakuwa pande la nyama. Halafu alaqa ikaitwa alaqa, na alaqa يعلق يعل علق ينيوي يتعلق يعني ينانينيا ناندو ستيجي هي بعد كشك تشانغانيكا مع مانامكي مانامي وتونا كومبا هو زايغوت ناينانزا فاتاليزيشن كوكوا كومتوتو baada kukutana maji mawili ya baba na mama, halafu inakuwa katika alaqa yataallaqu fi rahim al-umm, inaninginia na kuganda katika tumbo la uzazi la mama, katika ukuta wa tumbo la uzazi, fi rahim alaqa. Halafu baadaye anasema nini? Thumma fa khalaqna an-nutfata alaqa fa khalaqna al-alaqata mudgha. Wakati inapokuwa katika steji ya alaqa hubadilika ikawa steji ya mudgha. Mudgha yamdhagh, bimaana mtu kama anatafuna vile ubani, chewing. Kwa hivyo unavyosema mudgha kama inakuwa kama chewing substance, kitu chenye utafuna kiafanya alama ya meno meno, kama ubani unapotoa kwenye meno yako ukatoa nje, utaona namna gani unafanya segments, na ndo huja steji ile mudgha. Halafu hapa fakhalaqna almudghata ibama, wakati inapotoka katika stage ya mudgha na huku unaumbwa ibama, mafupa yanaanza kuumbika, na utaona kwamba la fakhalaqna almudghata ibama, tupomumbia hii mudgha tukaumba ndani yake mafupa haya, mafupa hapa fa hapo hapo fakasawna al-idhama lahma, tukavisha haya mafupa nyama. Hapo tena maumbile ya binadamu yanakurubia kuwa ni kamili, yanaendelea kukua. Thumma baada hapo kishakamilika kila organ, kila sehemu, kila ya kiwiliwili inakuwa kukua kukamilika mpaka alafu thumma kisha baada hapo ansha'nahu khalqan akhar, basi hapo tukamtengeneza kiumbe mwingine kabisa, binadamu aliyekamilika. Khalqan akhar, hategemei tena chakula kutoka tumbo la mamake, hukatwa nyuzi za kitovu ambacho ndo njia chakula alichokuwa kipata katika tumbo la mamake. Anapotoka anshaanao khalqan akhar, ana mapafu yake, anavuta pumzi sasa, ategemei chochote kutoka kwa mama, anakula nje, atakunywa maziwa, anaanza kula. Thuma anshaanao khalqan akhar. Ukitazama haya, Mwenyezi Mungu anatuambia tumsifu kwa kuumba, ustadi mkubwa wa kuumba huku. Fatabarakallah, bila shaka Allah ametukuka, hakuna mwenye kuweza kuumba kama hivyo. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, mbora wa kuumbwa. Naam, fatabarakallahu ahsanul khaliqin,
فتبارك الله أحسن أحسن الخالقين بوروا وهم بعد يوتي هيف ديفو أنا بدي سيف مني مولا سبحانه وتعالى الصفات التي تليق بمقامه صفة بازو يكون ذا جناز ذو مناسب كمال بلا شك نا مولا نو تكفواك نو وزواك هذا والله أعلم.